wale watu wakija, tunawasaidia, tunawapa counseling, wanaongea na watu ambao wamesomea hizi vitu vya kuwasaidia na kuwainua. Na pia tunajaribu vile tunavyoweza, mama at least akitoka hapo, kwa sababu wengi wao wamerushwa nje, mtu ana pahali pa kwenda, so tunajaribu kuona vile tunaweza msaidia ili arudi kwa jamii na kuwe mtu ambaye anaweza jisimamia na anaweza jisaidia. So, singependa tutumie jina kumsaidia, kumwezesha. Kumwezesha. Tutumie jina kumwezesha. Zamani Kiswahili kigumu. Ndio dhana ambayo inatawala nchi ama Afrika nzima. Mm. Eti mwanamke ni mtu wa kusaidiwa. Na ndipo sasa labda unasikia kauli ambazo zinatolewa sasa hivi. Unasikia kwamba mwanamke haaminiki, mwanamke amezoea kufanyiwa mambo. Kwa hivyo wewe unapowawezesha katika shirika hili la Usikimye, unawawezesha kwa njia gani? Kwa sababu Amina alisema kwamba amewezeshwa kufungua biashara. Mm-hmm. Ni vipi zaidi unavyowawezesha ili waweze kuwa ni watu wa kujitegemea katika jamii? Wacha niseme sana sana, unaona ukisaidia mtu ambayo ache kuangalia mambo ambayo amemfanyikia. Mm-hmm. Naanze kujitazama ndani. Mm-hmm. Anze kukua, amekuwa sawa. Kwanza ukiwa sawa hapa, kila kitu kingine itakuwa mm-hmm. sawa. Mm-hmm. Ukiwa na ile kitu ambacho kizungu tunasema self confidence, ile self esteem, ujenge umama ambapo alikuwa pale chini ajione yeye sio mdhaifu. Mm-hmm. Sababu hiyo ndio jina nasikia wanatumia, yeah. Wewe ni mdhaifu, hauaminiki, hauwezi. Hakuna mama yoyote ambaye amesimama hapa hawezi. Ila ni kwa sababu saa zingine ile jinsi ya kujisaidia na kujistawisha hana. Unaona? Lakini sasa akipata ule mama, mbona anaweza fanya mambo ya ajabu, anaweza kimbia ambapo alikuwa na hawezi mbeleni. So kwangu mimi nasema mama kwanza msaidie pale akili aweze kujitambua, kujielewa yeye ni nani. Wewe kama mama, hakuna mtu amesema hauwezi, kila mtu anaweza. Si ndio huyu hapa Zubeda ako hapa kwenye kipindi anakuambia mama unaweza. So mimi jinsi ninavyowaambia wamama hata nikienda pale kwenye home, mama nikienda kwenye rescue, nawaambia imagine unaweza tembea, unaweza fanya mambo, unaweza angalia watoto, unaweza kujikombolea nyumba, unaweza jistawisha. Hakuna kitu mwanaume anaweza fanya ambaye mama hawezi fanya. Na ndio hiyo kuwawezesha, ili ajione kwamba yeye sio mdhaifu. Mm. Ajione kwamba si ati yako pale chini, hakuna kitu hawezi, ila tu saa zingine ni ule anakosa ile fedha, anakosa ile opportunity ya kuweza kujisimamilia. Lakini akipata, mbona mama asikimbie? Na Stella, umesikia kile ambacho wamekisema. Mm-hmm. Hawana fedha, hawana hizo opportunity. Mm-hmm. Lakini tunapowasikiza wanasiasa, mm-hmm. tunaposikia tawala zote ambazo zimekuepo, tunapowasikia wanaokuja kuomba kura zetu, kila mmoja anakuja amejiami mm-hmm. na manifesto mm-hmm. kwamba nitafanya